Umoja huu ni umoja ya jamii yetu, na hatutaruhusu mtu yoyote akuje hapa katikati. Ninaona mtu mwingine anaitwa Mugisa Kituri pia anakuja kujaribu, anataka kutisha hawa watu. Mimi ningependa kuambia Mugisa Kituri, yeye sio size ya Weta na Mudavadi. Hata yeye sio size yangu. Akuja atafute UMCA kwanza, kwanza kutoka kwa mwingine. Hatutaruhusu mtu yoyote kukuja kugawanisha Waluya tena. Sisi tumesema kwamba mimi ndio msemaji wa vijana wa Luya, na ninaenda kurecruit majeshi yangu. Yule mtu ambaye anakuja kugusa Wetanya Mudavadi, tunalinda yeye mundu humundu.